السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أمة رسول صلى الله عليه وسلم وذات نسيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله لئن شكرتم لأزيدنكم ثم تنمون بالله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نوال يندو أرحم الراحمين ما حد أرحم من الله يندو من يهرومة هكونا من يهرومة كما يهيب نيندو أكرم الأكرمين ما حد أكرم من الله نييد كريم تواجه هكونا كريم كما يهي سبحانه هن صفة وقوفه نيندو ألسيما ودعوني أستجب لكم نيوم بين تكوبيني هل يسيما ودعوني نيوم بين تلا نيوم بين تكوبيني تنمون بالله سبحانه وتعالى تبي هداية تنمون بالله سبحانه وتعالى تبي استقامة تنمون بالله سبحانه وتعالى تبي إخلاص تنمون بالله سبحانه وتعالى تبي صحة نشفاء نحسن الخاتمة آمين يا رب العالمين نقزان قلنا جيب النصيحة ميمي مزيوين وخلفان عدوي نيني نقبل النصيحة لكن النصيحة يزي قنزان قميمي هكونا كيتو كنا شكو عظيم كما إخلاص هي صفة عظيمة نمامبو يوتي هاي تنوافانيا هيوازي كوكوبالي وكما هيانا إخلاص الله تبع إخلاص آمين يا رب العالمين نمانا إخلاص تسيسبيري واتوا تسيفو ولا تسيتجمي واتوا تسيفو ولا تسيفاني مامبو إلي واتوا تسيفو tusisubiri watu kutusifu wala tusifanye mambo hata watu watusifu innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa'a wala shukura ya allah kila tunalolifanya tutegemee rehema zake mwenyewe rahmanir rahim alkarim Tukaa tunatoa mawaidha, tutoe mawaidha kwa sababu tupate radhi za Allah. Tukatoa sadaka, tutoe sadaka kwa sababu tunataka radhi za Allah. Lolote la khair tunalolifanya tuwe tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawal. Na hivi ndio alivyokuwa mitume, hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hivi ndio alivyokuwa masahaba radhiyallahu anhum. Hawategemei kitu chochote kwa binadamu isipokuwa wanategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapotoa mawaidha, tumeshukuriwa au hatujashukuriwa. Sisi tunataka radhi za Allah. Hata binadamu anavyojitengeneza, mwanamume anavyojitengeneza, anajitengeneza, anajipamba kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Allah, thumma mke wake kipenzi chake. Hajipambi kwa sababu ya mtu mwingine yote. Na mwanamke hajipambi isipokuwa kwa sababu ya Allah na mumewe. Hii ndio maana ikhlas. Tusisubiri sifa ya mtu yoyote kutusifu sisi. Na sifa ya ikhlas sio sifa ambayo ilikuwa rahisi binadamu kuipata. Tabia ya insan anapenda kusifiwa. Lakini vipi tutaifanya hata isituingie ghurur? Min asbab maulama wamesema mambo mengi sana. Kuamka qiyam al-layl tatajafa junubuhum anil madhaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Walikuwa wanaona pale wanapolala kama pana moto, wanaona raha. Waamke qiyam al-layl, qiyam al-layl nani anakuona? Hakuoni isipokuwa Allah, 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 Allah. Bali kuna watu hata wakezao wanawaficha, wanakwenda kuwaamsha wakezao, wamebakia kama nusu saa, kumbe yeye kashasali saa. Ndugu zangu nyote, najipa nasiha mimi na nyinyi, tuziraqib, tuzitizame nyoyo zetu, kwa sababu Allah anasema illa man atallah biqalbin salim. Isipokuwa tufika yomul qiyama na kalbi yake iko safi. Kila jambo tuwe tunamfanyia Allah, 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 Allah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah, tunakuomba wewe tupe hidayah.
Ya Allah, tunakuomba wewe tupe istiqama. Ya Allah, tunakuomba wewe tupe ikhlas. Ya Allah, tunakuomba wewe tupe siha. Ya Allah, tunakuomba wewe tupe shifa. Ya Allah, tunakuomba wewe tupe husnul khatima. Ya Allah, tunakuomba wewe, ya Allah, ihdi nasa jamia. Ya Allah, ishfi nasa jamia. Amin ya rabbi amin. Ya Allah, yaondoshe haya maradhi yalokuja, maradhi tunayojua sisi na tulikuwa hatuyajui, mitihani tunayojua na tulikuwa hatuijui, zijalie zinatoka roho zetu bardan wa salama ila jannatul firdaus. Amin ya rabbi alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa billahi tawfiq.